Niko nayo. Eh. Na wewe tukona nipia miti hapa ndani. Ah, wanayugua. Wanayugua. Wanakata? Kwa city bed. Eh. Enda kupanda miti nyingine alafu. Unasema pe? Si sio bed, sio kitanda. City bed. Sasa mkubwa. Eh. Namna gani sasa? Nataka mtu akuwa chini, niko na kutafuta sana. Bwana, nimetafuta kazi usiku mjana. Nataka sijapata kazi, nipatie kazi gani? Nataka unichungie hapa. Ni uchunge. Kuna miti kwa hapo hizo jamaa. Haya miti. Kuna vitu mingi hapa kwa hii shamba. Eh. Nichungie maribo ni baadaye. Maribo ni baadaye. Kazi yako ni hapa kwa guest. Sasa. Si tungegia hivi tu ni la junga. Hapa la junga tu hapa. Alafu kazi yako ni hapa kwa guest. Eh. Kwa guest peke yake hapo. La junga. Sawa. Ni junga hapa. Mtu asibi hapa ndani. Funga kwanza funga. Ah mimi. Sasa mkula. Na hata sijakula kitu bwana. Nakuletea maji. Unaletea maji bwana. Unaleta soda. Ile muliziki ile ulaula kunywa vizuri. Muliziki? Eh mimi nafanya kazi. Kumbe pia wewe unachoma muliziki. Bwana hii gazi nimeenda huko TikTok. Bwana kazi nimetafuta wapi nimetafuta kazi bwana. Sawa usionane. Eh mkubwa asante. Eh. Eh salama. Bwana hii gazi nimetafuta bwana wewe wa kazi bwana. Eh Mungu kweli. Eh naona la imai. Eh hii kazi sasa mimi najunga hapa bwana. Kazi mimi najunga. Mimi najunga kazi. Mtu hawezi ingia hapa. Mtu hawezi ingia hapa bwana. Eh. Hawa watu bwana, hawa watu wajinga, wanaogopa Masai. Unaona kama huyu, hawezi pita hapa. Huko, hapa huwezi pita. Mimi niko kazi bwana. Nitakupiga rungu. Nitakupiga rungu wewe, niko kazi bwana. Mimi napata kazi bwana, najunga kazi mzuri. Hii kazi bwana, mtu hawezi kanyaga hapa. Mimi nikiwa kazi. Hapana. Mimi kwangu hawezi fanya kazi kama hiyo. Sasa mtu anakuja na watu wanakuja na pita hapa. Angalia kama yule anapita huko. Hawezi pita hapa penye niko. Watu wanaogopa. Hii kazi bwana. Mimi nafanya kazi. Mtu hawezi kuja na pita hapa. Hii kazi yangu bwana. Mimi najunga mpaka mshale na kwa juu. Naongeza mshale. Mimi naongeza mshale bwana. Mimi naona mtu anaona kama yeye anatoroka akona uoga. Anaogopa hii rungu yangu. Sasa na hii mtu. Sasa hii mtu aliniambia soda ningojea soda. Soda hakuna. Oh hata mzungu wangu ndio yeye bwana anakuja. Morozi anakuja bwana. Eh Morozi, karibu. Eh, soba. Eh, oba. Habari za asubuhi? Eh, salama sana. Salama. Eh, salama. Eh. Eh. Namna gani? Hata asubuhi hakuna. Oh. Eh, mkubwa, asante. Eh, karibu. Basi naendelea. Karibu salama. Basi kwa salama. Haya. Na hapa sota mtu anataka nipeta sota, ananiambia ananiletea sota. Unaanza ni sota. Eh. Asai. Ora, akaona mimi niko siku moja tu. Hapana. Alafu akupigia hapa? Hapana. Alikuja akapita hapa akaniona akaogopa. Aliruka huko hata nimuangalia nikaona anaingia hapo ndani akaona.